Aha, karibu sana kwa channel yangu. Unaitwa presenter Dandy African of course. Kwako tu ni kusubscribe kisha weka alama ya kengele ili uweze kupata updates kibao. Bwana, unafahamu mambo kuhusu Bifu, na Bifu ni hisia tu tofauti kuhusu wasanii ambao wanatofautiana tu. So inakuwa kwamba wasanii wengi wamekuwa na Bifu kalikali na Bifu ambazo zimetingiza ulimwengu mzima. So inakuwa kwamba hapa Afrika kuna wasanii ambao wamekuwa kwanza sana sana ni upande wa Nigeria. So kuna wasanii ambao wanafahamika kama P-Square. Paul and Peter ni wasanii wakubwa sana ambao wameanza muziki enzi za zamani, lakini wamekuwa na bifu ya muda mrefu. Alafika kwa kwamba issue iko kwa sasa inakuwa ina trend, lakini wao pamoja waliamua kushikana pamoja na sasa hivi wanafanya muziki. Of course, so by the way wanasema kijituma mambo yanakuwa sawa. Karibu Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo inafahamika kama msanii ambaye anatambulika vizuri sana Harmonize pamoja na wasanii wengine tofauti. Pia kuna msanii kutoka upande wa Kenya ambaye anafahamika kama Bahati. So wasanii hao wawili wamekuwa na tofautiana, alafu kwa kwamba mpatana Uganda wameweza kupatana tena pamoja na kuungana. Haya bwana, unavyotazama huyu ni Raven na kuna Harmonize. Harmonize amekuwa na bifu kibao. Kama unavyojua Harmonize anajituma, and by the way if you make in life na kuwa fresh. Raveni hapo hapo wameweza kuwa na bifu, lakini ikakuwa inaisha hivi, lakini watu hawajaelewa. So inakuwa kwamba tena kutokea bifu ingine kati ya Harmonize. Jamani, Harmonize kuna nini? WhatsApp happening. So Harmonize akakuwa na bifu fulani na Alikiba, lakini hao walipatana hapo nyuma wakakuwa wanazungumza na kufanya mambo vizuri. Kumbuka ni wasanii na pia ni wachezaji, yani ni footballers. Yeah man. So wanasema kwamba sanaa ni kujituma na kila pande. Alafu kuna bifu ya miaka, kipindi kirefu kimeweza kujiri sana kati ya bifu ya Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava, na Alikiba, yani Alikiba kutoka upande wa Tanzania. Wasanii hao wamekuwa na bifu ya muda mrefu, lakini bifu yao haijaeleweka mpaka saizi, wanashindwa na kuaje, imeisha ama bado. Alafu of course cause you know ni kwamba tu Harmonize amekuwa na bifu ya kipindi cha muda mrefu na Diamond Platnumz baada tu ya Harmonize kuondoka Wasafi. So watu wanajiuliza inakuaje bifu hii inachukua muda mrefu, lakini issue kubwa bado haijabainika inakuwaje wasanii hao hawajapatana. Bwana, ni hayo tu. Subscribe kisha weka alama ya kengele kisha dropisha comment yako. Asante.